Na katika tutorial leo ndio wafundisha namna ya kulitouch menu kwa kutumia Touch Academy ndani ya Adobe Photoshop. So, bila kupoteza muda, tuende kwenye tutorial guys. So, huko kwenye Photoshop kama hivi, unabidi duplicate layer yako. Unaweza control J, utapata copy kama hivi. Nenda kwenye window extension, utakutana na beauty retouch deactivate. Kama hauja install plugin, nitaacha link kwenye description ya video ambayo nakuelezea namna ya kuipata. So, baada ya hapo, ukisha activate plugin yako ya Touch Academy. Oh my god, ukisha activate plugin yako ya Touch Academy kutoka kwenye Magic Smile, uta click then Touch Academy itakutengenezea folder kama hizi namna hii. Then baada ya hapo tunaenda kudeal kwanza na hii mask layer. Utachukua brush yako, utahakikisha brush yako ni white kwa sababu tuna paint black mask. Kwa hiyo utazoom in ndani na utaanza kupaint kwenye meno kama hivi. Utapaint na kumsafisha meno kama hivyo. So kama you guys mnaenjoy tutorial, ita kwamba umelike hii video, at least mpate likes mia kwenye hii video. Pia usisahau kusubscribe ili tuweze kusaidia hii video uweze kuwafikia wengine pia waweze kupata hii elimu. So guys, nita speed up hapa ili msiweze kusubiri for a long time. Ukiwa una blush hakikisha tu ukishamaliza, oh my gosh, ukishamaliza kama hivyo utaenda kwenye hii layer, then utapunguza opacity namna hiyo kidogo tu ili uweze kuleta uhalisi. Ukishamaliza kuna hizi layers ziko kwa ndani, unaweza kuchagua nazo hizi hue saturation na saturate hizi layers na kuongeza lightness ili meno yako yawe more white kama ukipendelea. Lakini kwa mimi hii picha inaonekana tayari iko vizuri sana. So baada ya hapa utapunguza kazi tutua vitu vitu nao ili kama kama kitu. And guys, this is very very simple. Lakini pia kama unataka kujifunza video editing, kuna full playlist hii hapa. Hiyo ambayo ni check. And thank you to see you guys on the next video. Peace.